Na utashuhudia pia mashabiki wametulia kimya, bado wanafanya tafakari kuona namna gani Alex Ntil anacheza ndivyo sivyo. Memchezea Hassan Dilunga na mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Lipuli. Wana Paluhengo, wana nyuma ya nyumba. Paluhengo ni nyuma ya kitu, nyuma ya nyumba, nyuma ya maficho. Vijana ambao hawatoki mbali sana na uwanja ulipo, uwanja huu wa Samora. Maskani yao ni eneo la Mshindo, bila kama sijakosea. Wila Cosmas, wewe ni mwenyeji wa hapa. Ya, ni kweli kwamba hawatoki. Bao la kwanza. Bao la kwanza Mtibwa. Inawachukua dakika 37 kuandika bao la kwanza. Hassan Dilunga, moja kati wachezaji wenye matumizi mazuri sana ya akili. Hakuhitaji kulemba lemba na ule mpira pale tu ulipojaa katika mguu wake na kumfanya mlinda mlango Agatoni Anthony Mkwandu akiwa hana la kufanya. Mtibwa moja Lipuli hawajapata kitu. Mabeki wa timu ya Lipuli walijisahau, ule mpira waliona kama vile umeondoka, kwa kama umeondoka wote wakawa wamemsahau Dilunga. Ya kujaribu hivyo huenda kawasaidia tofauti na namna ambavyo wakifanya. Kanyaga vizuri, bado anapita Mtibwa, anawekwa chini. Ni haya, ni penalty, ni penalty, ni miguu 12 ya mtu mzima, ni miguu 12 ya mtu mzima. Mtibwa Sugar, unaweza usiamini, alikuwa anakwenda, aliingia kwa uzuri kabisa. Ismail Aidan Muhesa, left wing wa timu ya Mtibwa, amewekwa chini ya Singida United. Inapigwa penalty. Goal! Hassan Dilunga. Ya, Mtibwa wanaandika bao la tatu. Unaweza usiamini, lakini ndivyo ilivyo. Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe umkate. Na ndivyo ambavyo atakapoyaona madhara yake hata uchezea. Mtibwa wamekuja kivingine kabisa katika uwanja wa Namfua, na wanashangilia katika staili ya mbeleko. Kwa vyovyote vile, hii ni dhahama kwa upande wa timu ya Singida United. Hii ni dhahama kwa upande wa Singida United. Mabao ni matatu. Hassan Dilunga, mkwaji wake wa penalti ule. Na ni penalti nzuri na ya kiufundi ambayo anaifunga Hassan Dilunga, anaona ambavyo anamchambua goalkeeper wa timu ya soka ya Singida. Na hakika sina yoyoma. Saleh Hamis Abdalla Chanongo, pasi kisu ile. Dilunga! Hassan Dilunga anaiandikia Mtibwa Sugar bao la kuongoza. Mtibwa Sugar hivi sasa wanameremeta, wanameremeta. Mtibwa Sugar wanameremeta, wanameremeta. Bonge la muvu, bonge la koli. Segere, segere mama. Tazama kichotokea. Hassan Dilunga, what a strike! Sensational goal. Mtibwa Sugar pamoja, mabingwa wa historia Yanga, hawajapata kitu. Dakika za lala salama. Ya, ilikuwa ni kazi nzuri iliyofanywa na Dilunga. Alimwangalia goalkeeper lost youth lost amekaaje, akapiga shuti moja maridhawa maridadi na kuiandikia Mtibwa Sugar goli la kwanza. Lakini penja kwa jinsi ilivyokuwa inaonekana kwamba timu zote zilikuwa zinashambuliana kwa zamu, kwa hiyo unaona kabisa kwamba kila timu
wakati Njombe ile 22. Sasa tunaona uhiano kwa kweli takwimu hazipe, yani zinaikatalia, zinaikatalia Njombe kwamba wanahitaji matokeo ya hali na mali. Panda sasa mtibu hatari katika lango la Njombe. Lo Salale Hassan Dilunga akipiga jishuti lina kwenda moja kwa moja katika lango la Njombe Mji. Mwamuzi anaonyesha nini? Manake wakati huo waweza sema goli, kumbe mwamuzi akasema hapana. Hizi teknolojia eh, mpira umewekwa kati kiwa nishara ni goli ambalo anapata Mtibwa. Hii tunasema ni kudidimiza, kama ni msumari basi unaupigilia mara mbili zaidi. Katika hali ambayo ilikuwa bado inazidi kudidimiza Njombe Mji, matokeo ambayo bado Njombe Mji hayawasaidii umiliki, lakini amenyanyuka tena na kucheza bado Ali Makarani. Sasa wa Mtibwa Makarani anamtambuka yule na amefanywa madhambi. Mmoja anasema ni mpira wa adhabu huu, utapigwa kuelekezwa katika lango la Villa Squad. Ali Makarani ni miongoni mwa wachezaji wasumbufu wasumbufu kweli kweli. Na amefika pale Fred Rogers ataupiga mpira huu kuelekezwa katika lango la Villa Squad. Tusubiri tuone mpira huu wa adhabu unaweza ukazaa nini. Inaonekana dhahiri shahiri kabisa kwamba Mtibwa anataka kutumia nafasi. Ameingiza ndani kule, gongwa kichwa. Mwamuzi anasema ndio. Ameweka maguu 12. Anampatia kadi ya njano. Maguu 12 ya mtu mzima. Mtibwa anapata penalty mapema sana hii. Tuone wataifanyia nini. Hansi Mabena alisema ulikwenda na ukaunawa mpira ule, pengine kwa maksudi kabisa. Sasa ni maguu 12 ya mtu mzima. Yuko pale mlinda mlango David Mwansongwe. Hey, ni Daudi Mwansongwe, kumradhi, yuko pale mlinda mlango. Na bila shaka yule ni Hassan Dilunga. Naam. Dilunga! Tibu anatangulia kwa pigo la penalti. Hassan Dilunga anawatanguliza Mtibu katika mchezo huu wa Azam Sports Federation. Ni michuano ya Azam Sports Federation. Mtibu anatangulia dhidi ya Villa Squad ya Dar es Salaam Tanzania. Wametumia vyema kabisa mpira ule wa penalti ama maguu 12 ya mtu mzima. Nilikwambia ndani kwa Mohamed Issa. Anga tena kasi. Mohamed Issa anagongeleza. Hassan Dilunga anaingia vizuri kwenye eneo la hatari kule. Penalty. Na kadi ya njano kwa Lamek Masabo. Amecheza ndivyo sivyo. Kwenye 18 amepigwa mguu nje mguu ndani, akajikuta yuko chini. Hassan Dilunga, shambulizi zuri ambalo limefanywa na ambaye anakwenda kupiga ni Hassan Dilunga. Ndiye alichezewa ndivyo sivyo wakati akijaribu kutafuta namna ya kwenda kufanya saba kwa mlinda mlango Sam Baba. Hassan Dilunga na bao moja katika michuano hii ambalo alifunga katika mchezo dhidi ya Villa Squad wakati wanapata ushindi wa bao 2-1. Kama anafunga hapa anakuwa na jumla ya mabao mawili sasa. Hassan Dilunga na Sam Baba. Hassan Dilunga nyepesi kabisa, Mtibwa anatangulia mbele bao moja kwa bila. Mtibwa Sugar wanatangulia mbele kwa bao la mkwaju wa penalty wa Hassan Dilunga. Hakika walistahili kwa namna ambavyo walikuwa wakifanya jitihada ya kusogea kwenye lango la Busere Sere. Anakwenda kucheza Hassan Dilunga. Dilunga na Mwadini Ali. Nani atamnyosha mwenzake? Golikipa Mwadini Ali, Mwadini anaweka network katika goli lake.
Sasa sijui kama Hassan Dilunga atakata network katika milingoti mitatu ile. Madini Ali anajitanua golini kule. Hassan Dilunga. Dilunga anakata network maridadi kabisa. Hii Madini amepewa adhabu. Moja moja. Analea au na kisha ile ishara ya kulea ile. Hassan Dilunga. Hii sasa golikipa. Ukisikia mtu amepotea ndio hii. Anapiga penalty nzuri Dilunga naye. Mpira unakwenda kwenye wavu upande wa kushoto wa lango la timu ya Hangaika ama kutafuta bao la kuongoza harika dalika standi pia. Jibiwa mpira unachezwa unaondoshwa. Pasi zile za mwisho hatuzioni bado hazijawa mzuri sana. Ismail. Bao la kwanza nilisema kwamba vijana wa timu ya Mtibwa huwa mara nyingine hawatabiriki wanapoingia katika eneo la wazi la ushambuliaji. Hassan Dilunga anawanyanyua wachezaji wa Kiba kwenye bench kwa maana hakuna washangiliaji wa timu ya Mtibwa hapa katika uwanja huu. Basi ni dhahiri kwamba anawanyanyua baadhi tu ya wachezaji wenzake katika bench, lakini pengine maeneo ya Bwagala, Morogoro, Tuliani, Kidundwe, hata maeneo ya Dumila Dumila watakuwa na furaha ya aina yake. Na hata bila kukaba ile loose marking kama ambavyo unaona vile huwa wakabi. Kelvin Sabato Kongwe. Weka tena Magdadi. Penyeza ule mpira. Anaingia kule. Goal! Bao la pili. Yule yule Hassan Dilunga. Nikukumbusha tu kwamba Hassan Dilunga aliwahi kuchezea Stand United chama la wana. Sasa mara hii anawasulubu, anawaadhibu waajili wake wa zamani. Uliona alipofunga bao la kwanza aliwaomba msamaha kwa ishara ya kunyanyua mikono yake juu. Katika uwanja huu wa Shinyanga kama unavyoona vile ameweza kukimbia na mpira ule katika nafasi na kuweza kupiga ile goli. Lakini makosa bado yale yale. Sioni mabeki wa Stand wakikimbia naye kwa sababu taaluma ya mpira inasema mchezaji anayekimbia bila mpira lazima ukimbie naye. Lakini wao walimwangalia Dilunga na akaweza kuwaadhibu.